yenye uko nayo katika jamii yako na kidogo juu ya jamii yako pia tuweze kujua zaidi. Mimi kwa majina naitwa Simon Konana Konil. Niko na cheo ya Peace Location, chairman ya Peace kwa Location. Pia mimi ni member ya Council of Elders. Nikiwa natoka jamii ya familia naitwa Kaptrigo. So hiyo ndio kazi zangu nafanya. Katika Council of Elders mko members wangapi? Tuko 22. Mko 22. Mm. Wanatoka kwa clans sema kwa natoka kwa kila clan. Mm-hmm. Kila representative anatoka kwa clan. Mm-hmm. Mm. Watu wengi uko nchini Kenya ama hapa nchini Kenya kuna watu ambao hawajawahi sikia Ogiek. Ogiek ni nani? Ogiek ni jamii ambayo inapatikana katika eneo ya Nakuru na sehemu ya Narok. Mm-hmm. Na baka Mount Elgon. So sisi ni Ogiek ya West Mau. Mm-hmm. Na kusaliwa nimesaliwa hapa Tunjoro, sehemu ya Niceweet. Baka nimesekea hapo baka wakati tulikuja kupewa shamba. Mm-hmm. Na ikawa tulipewa shamba kwa njia nyingine haikuwa sawa, ndio tukaweza kwenda kuona tutafute haki kwa makoti. Mm-hmm. Baka tukakosa haki kwa koti ya Kenya naye tukaruka tukaenda Arusha, tulienda Gambia kwanza tukarudishwa Arusha. Mm-hmm. Leo ni kusherehekea kushinda kwa hiyo kesi katika koti ya huko Arusha. Hii ni mara ya ngapi mnasherehekea? Hii ni kama mara ine, hata wakati walikuwa anaenda mimi mwenyewe ndio niliomba kwa maombi ya lugha, na hata walijaribu kuweka sana hiyo maombi sababu wakati niliomba walienda kweli na ushindi akapatikana. So kwa kila wakati tunasherekea hiyo ushindi kwa kila tarehe na siku kama ya leo. Mm-hmm. Community ya Ogiek wako na culture, naona umefaa koti ambayo imetengenezwa na ngozi ya mnyama. Huu ni mnyama gani na inaashiria nini ama iko na umuhimu gani? Hii mnyama ni mnyama alikuwa anapatikana ndani ya msitu, anaishi kwa miti ambayo iko na ndani yake. Mm. Ama kwa mawe, kwa mali kama Lake Nakuru. Mm. Na kuna ile anaishi kwa mawe na ile anaishi ndani ya miti. Mm. So hii kanguo ukiona namna hii, hii ni kitu ambayo nguo mama alikuwa akiwa na mtoto. Mm-hmm. Anapinduliwa pande hii, anabebea mtoto. Hii sehemu nyingine ya ngozi. Kama tauli ya saa hii, ya. Mm, kama tawe. Na hii ndio anafanya mambo mingi, hata wakati mtu anaoa, lazima ufae hii na mamsafi yako, ndio aonekane nyinyi ni kama vile watu unaonaga ile nguo sijui inaitwa nini ya harusi. Hiyo net. Sasa hii ilikuwa net ya Ogiek. Yes. Ukisha pa unatambua yule sasa na yule mwenye harusi na madam yake ni yule. Mm. So ana mambo mengi, hata wakati ya kutahiri vijana alikuwa anapaa pia kama uniform wakati anatoka chondoni. Sasa wanafaa yakiwa kwa chondoni alikuwa anafaa ya swara, lakini akitoka tu kwenda anafaa hii paka wakati yote anakuwa anafaa. Kasi ya mama ilikuwa kuchona hizi tu. Mm. Sababu ni nguo ya dhamana kwa mila hata kwa kufaa. Imesemekana kwamba msitu wa Mau unaharibiwa kwa kukata miti na wanyama pia wanakula miti ile ambayo imepandwa. Watu wa Ogiek wanasaidia namna gani ili kusaidia msitu wa Mau usiweze kuisha? Msitu ya Mau, ile kitu serikali angefanya kila kwa hiyo Ogiek ya East Mau, tunatambua kila moja sehemu ya territory yake sababu Ogiek alikuwa amegawa kutoka Lake Nakuru. Hata mimi mwenyewe nikiambiwa nitembee nitatoa mali tulikuwa tunaweka misinga yetu na mali tulikuwa tunatafutia wanyama, tungeenda msitu wa mwingine. Kila mtu alikuwa na mpaka. So msitu ya Mau ikiwaachiliwa na serikali turudishe maneno ya mila, itanyamaza maneno ya Mau, atakuwa inafyekwa bila inatakikana sababu kila mtu anaelewa bila anaishi. Kwa ukweli hata mimi mwenyewe ni swara nikipiga mishale aende msitu wa mwingine na peleka ripoti pale. Hata ninakumbuka sana enzi ya babu ya babu yetu, kuna mwenye alienda akatoa asali ya msingi ya mwingine na aliwezwa kufanya hiyo kesi baka akapeana msitu yao, ikaambiwa fine utapigwa ni upeane msitu karibu hekari mbili kwa ile kosa alifanya sababu alienda kukula ndofu wakati ya lua ndofu, wakati walitoka kama amemalizia
mmoja akabaki. Kubaki na akarudi nyuma na akaenda kutoa asali kwa msinga mwingine. Na ukiwa umeenda kukaa huko kukula nyama yako, wakati unatoka mwenyewe anaenda kuangalia uliikaa vizuri hiyo mzito ama unaenda kufanya nini. Na wakati alienda akaona wametolewa asali yao, kuna rungu alikuwa kama barua. Anaenda anatupa tu kwa longoti, alafu wase anajiulizana, sasa hii ndio ripoti, nani alibaki huko na akakosa, akasemekana ni fulani. Bas, ripoti ikasemekana sisi tumekosa, na anaenda kupigwa fine kulingana na wakati hiyo. Kwa hivyo watu wa Ogiek ni watu ambao wako na utaratibu, yep, na wako na njia ya kufanya mambo yao. Enyewe kwa utaratibu, hata msitu kwa vile tunahifadhi, hata samani ukipata bahati mbaya uwe mtu, ilikuwa unaenda hiyo msitu inaangaliwa mali iko maji ambayo stream water ile haitaisha, unalipia hiyo bila umeua mtu, unapigwa fine, unalipa na hiyo maneno inaisha, hakuna dhambi. Hiyo ndio tabia zetu tulikuwa tunafanya. Msitu ni ya dhamana kwetu sana. Asante sana Bwana Elder.